National Housing Corporation ilianzishwa mwaka wa 1953 kama Central Housing Board. Na maono yake ilikuwa kuwapatia wa Afrika wote hapa kwetu Kenya makazi mema. Na baadaye ikageuka, ikakuwa incorporated in the year 1967. Na pale 1965, National Housing Corporation ikaweza kupokea pesa kutoka World Bank, kutoka USAID, pamoja na mradi mwingine ambao tuliita General Loans. Na ile loan ikaweza kupewa our defunct local authorities zote katika Kenya. Kwa hivyo kila local authority iliweza kufaidika na ule mradi wa kujenga majumba, na ilitarajiwa kwamba manyumba yatakapojengwa baadaye malipo itafanywa na local authority pale National Housing Corporation. Mradi huu ulichukua mwaka wa 1965 na ukaisha 1991. Lakini 1985 hapo ndipo majority ya local authorities walianza kushindwa kulipa yale madeni. Wengi wakachukua zile pesa kama zambela zinapelekwa mahali pengine. Tunakushukuru sana Your Excellency ya kwamba katika ile idadi ya pesa ambazo ziko nje, we are owed close to 2.2 billion by the county government. And we are very grateful ya kwamba umeonyesha good leadership, ya kwamba umekubali kulipa zile pesa ambazo county ilikuwa nazo, na tutaweza kuleta miradi ingine sasa hapa. Hivi sasa, tumeonyeshwa site hapa Undanyi, tuna site ingine mpya tumeonyeshwa pale Voi, na kama vile ambavyo tumeshauriwa na rais wetu William Ruto kwa mradi wa affordable housing, pesa za kwanza zitakuja hapa kwenu. Na ningependa kuhakikishia ya kwamba tukifanya kazi, tukiongezwa na waziri wetu pamoja na PS wetu na board yote ya National Housing Corporation, tutaleta miradi hapa. Our team imekuja on the ground, tumefanya feasibility study na tunashukuru sana. Ningependa CS kushukuru sana wakazi wetu wa nyumba 101. Hizi nyumba ni 101. Pale Voi site and service we have 195 plots. Deni yote imelipwa kijumla. Kwa hivyo hata zile za Voi deni yake imelipwa. So ni kwetu sasa tukiongozwa na waziri kuwapatia hati miliki ili hizo properties ziwe zenu na muweze kuzizalisha na kuzitumia kueneza uchumi wa Taita Taveta.